Hey, yo. Hey, hello. This is Muta B Vulture Pictures. Ingawe mumanyi nga munana. JR Management at Related VIP Boat Cruise. Wabulai naku. Nya, katisa wazino video ene kole duwando uzabulai naku satu. Echintu chavike. Baka vejabo kaya wagendo kubako. Baka chere. Chila ikawafi kide. Eliyato lili ya jude. Nenga tubeo na wali. Ngayu mani muta bia kola na wali beste. Kastora walogu umumanya. Neje ali management. Avalete da chiri best. Chisinga wo after the boat cruise. Tuina after party. After party. Ate wali yone kapo puru party. Kapo puru party ndoza. Wana wako bukavali. Kapo wajia kuwa bakiriza kubali kapo. Na inga mwe wali nyo wakila JR management. Mwe yonge loku ulijote mwe la vilanti. Every Saturday it is a ladies night drink. Zabwelele wachala boka. Abami mwajia kuwa mweiza buli wakusatu kwa lima au community bar. Ate Saturday ye vila free night. Kuingila bwelele tuwa walinga tuchijoga. Mubifana njibyo nevi jendo kubaa huku boti kuluzi. Nenda kubaa nkula n'omwana omukulu kavejia wa muhita. Manireza. Manireza banange. Kubifana ni wali video. Kwa gama mjia tujanja wazeche. Tunyumire. Elinya lisigara mutabi. Olisara kuhu.